Papa she say. Teacher now you mash up. Papa she say. Bare, Msanganoi. Pindai. Jadi Msanganoi ko. Msanganoi. Msanganoi. Wema ure. Mukwasha. Maka kwa nere. Mati Msanganoi ma ure. Mira iton. Kwenga amai wako awamo wanati do mkuru wema ure. Ambuya maga dakwa. Maga dakwa chini na mna kwa na iwe. Maga dakwa. Ande.